من ذا يعيش بغير شغلي لو أنت لبيت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قصم بالموت رقاب الجبابرة وكسر به ظهور الأكاسرة وقصر به آمال القياصرة الذين لم تزل قلوبهم عن ذكر الله نافرة حتى جاءهم الوعد الحق فأرداهم في الحافرة. والصلاة والسلام على نبي الرحمة ذي المعجزات الظاهرة والآيات الباهرة وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد كمشكر سنة مونيزي مونغو سبحانه وتعالى كوكوسيما الحمد لله حق حمده نبادكم تكيا زيادة تنا زيادة نزيادة سيمونغين بالي كيبازي جيتو سيسوتي محمد رحمنا أماني. Napenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rehma zake na peponi pamoja na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi firdausi al-a'la, atukutanisha tuseme pamoja amin. Tuseme amin. Amin ya rabbal alamin. Mgeni ni wingu la mvua. Hii ndio anwani ya muhadhara wa leo, ndugu zangu Waislamu. Kama ninavyojua ndugu zangu Waislamu, mvua au wingu la mvua haliishi pahala pamoja au halikai pahala pamoja, na lazima litaondoka. Na hii ndiyo hali ya binadamu katika dunia hii, ni mgeni, ni mpita njia, kuna siku ataondoka. Ameingia au amepitia au atapitia matumbo mawili. Tumbo la kwanza ni tumbo la mama yake hadi akamzaa, akaishi duniani kama alitengeneza khairun wa baraka, na kama aliharibu asije kumlaumu illa nafsi yake. Na atapitia baada hapo, baada ya maisha dunia, tumbo la pili, tumbo la ardhi. Tumbo hilo litambeba katika mimba hiyo hadi siku ya kuzaliwa kupya, kutolewa, kuzaliwa na ardhi, kusimamishwa kwa ajili ya hisabu. Kisa cha maisha yetu ndugu zangu Waislamu kina mwanzo wake, lakini hakina mwisho. Mwanzo wake ni pale ulipozaliwa, lakini mwisho hauonekani wala haujulikani, kwa sababu kuna mwisho usiokuwa na mwisho. Ya imma ila aljanna, Mwenyezi Mungu anifufue mimi na wewe katika pepo yake, sema amin. Au ila an-nar, na'udhu billahi min dhalika, sema ni amin. Ni mwisho usiokuwa na mwisho. Ya imma ukae humo milele peponi milele, au ukae motoni milele, na'udhu billahi min dhalika. Na leo ndugu zangu Waislamu, hebu njooni kidogo tuzilainishe nyoyo katika mwezi wa kulainisha nyoyo, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu katika wakati huu watu wanaishi katika zile nafahatun imania, hawaoni ila mambo mema katika mwezi mtukufu huu. Nyoyo zimelainika na daima na abada, ndugu zangu Waislamu, kila baada ya muda utakuta lazima tuzungumzie safari ya mwisho. Hii safari ambayo akataye atakayekata na aikubali atakayekubali, lazima atakumbana nayo. Lazima kuna siku, ndugu zangu Waislamu, atashtukizwa na malakil mauti, amekuja kuchukua roho yake. Hatujawahi kuona, ndugu zangu Waislamu, kabla yetu wale walioishi kuanzia enzi za Nabiullahi Adam, na wanasema kwamba kuna wengine kifo kimewakwepa, bali wengi sana katika hao tunawajua katika maisha ya dunia, walikuwa na mwanzo wao na mwisho wao katika dunia ni kifo. Kwa hiyo hayupo aliyesalimika wala hayupo atakayesalimika wala hatozaliwa atakayesalimika na umauti. Sallu ala Muhammad. Nyoyo, ndugu zangu Islam, zinahitajia kila baada ya muda mawaidha kuhusu mauti, kwa sababu
tuzivunje vunje zile kutu zilizojaa katika baadhi ya nyoyo, ingie pahala pake imani, uingie pahala pake ucha Mungu, utoke ubaya uingie pahala pake wema. Njooni ndugu zangu Waislamu, leo tuishi na mashairi yaliyokuwa na maana kubwa kabisa. Mashairi ya Zainul Abidin Ali ibn al-Hasan, laysa al-gharib. Haya mawaidha ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia katika mawaidha yenyewe au katika mashairi yenyewe na tafsiri yake, anasema huyu Al-Auza'i, sami'tu Bilal ibn Sa'd yaqul, limemsikia Bilal ibn Sa'd yaqul, ayuha an-nas, semina ayuha an-nas, innakum lam tukhlaqu lilfana, hamkuumbwa ili mtoweke, wa innama khuliqtum lilbaqa, mmeumbwa ili mbakie. Nimesema mwanzoni umwanzo upo lakini mwisho hautoupata, ni milele baada ya kuzaliwa. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, hakika yenu mnahamishwa kutoka makazi kupelekwa makazi mengine. Kama nuqiltum min al-aslabi ila al-arhami, kama vile mlivyohamishwa kutoka katika migongo ya baba zenu na kuingia katika mifuko ya uzazi ya mama zenu. Wa min al-arhami ila ad-dunya, na kutoka katika mifuko katika uzazi wa mama hadi duniani. Wa min ad-dunya ila al-qubur, na kutoka duniani makazi ya dunia mkahamishwa hadi kuingia makaburini au kuingizwa makaburini. Wa min al-qubur ila al-mawqif, ewe uliyokuwa hai jua ya kwamba kuna njia, kuna sehemu inakusubiri. Ulishahamishwa kutoka kwa baba yako hadi mama yako hadi duniani, kuna safari nyingine inakusubiri. Wameshaionja wote wa kabla yako, nayo ni safari ya kutoka maishani na kuingizwa katika kaburi lako. Wa min al-qubur ila al-mawqif, na kutoka makaburi na kuingizwa katika mawqif al-hisab, sehemu ya kuhesabiwa. Laiti ndugu zangu Waislamu, masala ingekuwa inaishia kuzikwa kama jiwe. Unazaliwa na maisha yako yanaishia kuzikwa, basi kufa ingekuwa ni raha tu likulli mayit, kifo kingekuwa ni raha kwa kila aliyekufa, kwa sababu ndiyo mwisho wake. Lakini baada ya kufa ndugu zangu Waislamu, kuna kufufuliwa, na huma kaburini humo utasimamishwa siku fulani baada ya kaburi, ila al-mawqif, sehemu au katika sehemu ya hisabu, ardhi ya hisabu. Na hapo ndugu zangu Waislamu, hakuna kundi la tatu, ya imma ila al-janna au ila an-nar, ya imma peponi, Mwenyezi Mungu anjalie mimi na wewe tu katika watu wa peponi, sema amin, au ila an-nar, na'udhu billahi min dhalik. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, anaulizwa ayyul mu'minina akyas, au mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam anauliza siku moja, ayyul mu'minina akyas, mu'mini gani ya Rasulullah aliyekuwa ni mjanja zaidi? Mtume anauliza masahaba wake, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua nani mjanja. Sasa mtume akatueleza ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad, akasema akyasul mu'minina, mu'mini aliyekuwa mjanja kati ya waumini ni yule muumini ambaye aktharuhum dhikran lilmauti, yule ambaye anayekumbuka sana mauti. Wa ahsanuhum lahu isti'dada, na yule ambaye anajiandaa sana na umauti wenyewe. Haumkuti pahala popote pale ambapo Mwenyezi Mungu amemharamisha awe, na haumkosi kabisa katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza awe. Humkuti katika maasiya, na humkosi katika toa. Na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha ndugu za Uislamu katika hadithi, na akasema kun fi dunya ka annaka gharib au abir sabil, kuwa duniani ni kama mgeni, na kweli wewe ni mgeni. Alhaakum at-takathur hatta zurtum al-maqabir, yani kushughulisheni kutafuta wingi wa mali, watoto na mengine, hadi mkatembelea makaburi, mkaingizwa makaburini.
kuwa duniani kama mgeni au abir sabil au mpita njia tu. Na daima ndugu zangu Waislamu, mtu akiwa mpita njia basi utamkuta ni mwenye haya pale anapopita, atafanya wema aonekane mwema. Lakini watu wengi leo utakuta wanaharibu bila kumuonea haya Mwenyezi Mungu wala viumbe vyake. Sasa tueleze Zainul Abidin, ndugu zangu Waislamu, ni nani mgeni wa haki? Sallu ala Muhammad. Akasema laysa al-gharib gharib al-sham wal-yamani inna al-gharib gharib al-lahd wal-kafari. Mgeni wa kweli, ndugu zangu Waislamu, sio mgeni wa Syria au Sham au Yemen, bali mgeni wa haki ni yule ambaye atakuwa mgeni wa kaburi na sanda. Huyo ndio mgeni wa kweli. Ishi utakavyoishi wewe Muislamu, sema utakuishi miaka mingapi utaishi, lakini mwisho wake lazima kuna siku uvalishwe sanda na kaburini mwanadani uingie. Thumma amatahu fa akbara, kisha akamfisha na kaburini akamwingiza. Huyu ndio Allah, ndugu zangu Waislamu. Kisha akasema innal ghariba lahu haqqun li ghurbatihi ala al muqimin fi al awtan was sakan, mgeni hakika bila shaka katika ugeni wake ana haki ya kukirimiwa na yule aliyemkaribisha katika nchi au katika makazi. Jamani Muislam, ona katika maisha yako unaishi vipi, unaishi na nani, unaishi namna gani? Je, wewe ni rafiki wa Allah, rafiki wa dini yako, au unaipa mgongo, au unaijua dini katika misimu fulani misimu mingine hauijui? Tahadhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam antueleza katika hadithi nyingine nani mjanja, akasema alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mjanja ni yule ambaye atakuwa anailaumu nafsi yake, anaihesabu nafsi yake kwa vile ilivyokusuru katika amali njema, tena akawa ni mjanja wa kujanja akafanya kazi zitakazomfaa kesho katika mauti au baada ya mauti. Walajiz, mshindwa alikuwa hana uwezo, man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi amani, yule ambaye anakana asi usiku na mchana bila kumuonea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kumuogopa, bila kumuonea haya wala kumuogopa. Tena baada ya kuasi maasi yote haya unamkuta kwa ujinga kabisa anatamani matamanio kwa matapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa na yale wanayopata wanaofanya kazi. Ni sawa hawa ndugu zangu Waislamu? Sasa anaanza kupa mawaidha makubwa na anasema safari ba'idun wazadi lan yuballighani wa quwwati dha'afat wal maut yatlubuni. Sallu ala Muhammad. Anasema safari yangu ni ndefu na masrufu, mzigo wangu, masrufu yangu hainitoshi chochote wala hainifikishi popote, na nguvu zangu zimedhoofika huku mauti yananiandama. Mzigo ninaochukua au naotakiwa ni uchukue kwa ajili ya kesho ni mdogo sana, haunifikishi popote. Wewe katika maisha dunia haya utachukua mzigo wako katika safari unayotaka kusafiri kufuatana na umbali wa safari. Ikiwa na kuna labda hapa hapa karibu, labda saa zingine hata usichukue mzigo kwa sababu kuna miji katikati unaweza kununua chochote, na kila ikizidi kuwa safari mbali utakuta lile begi au shanta linakuwa kubwa zaidi kwa sababu safari yako ni mbali. Sasa wewe unaambiwa kuna safari ambayo hujui lini mwisho wake, utakiwa uchukue mzigo aina gani? Na kila siku unaandamwa na umauti. Mara nyingi sana ewe Muislamu, mauti imekukwepa ikamwendea mwenzako. Na kuna siku ndugu zangu Waislamu, ewe ndugu yangu Muislamu, itawakwepa watu wote, itakuijia wewe. Kwa sababu utakuwa wakati wako tayari umefika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sallu ala Muhammad. Enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho, na mcheni tena Mwenyezi Mungu, muogopeni, muogopeni, muogopeni.
Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo habari za yote mnayoyatenda, ikiwa ni usiku au mchana, gizani au katika mwangaza, yote anayo habari nayo. Sasa nakwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, rudia maisha yako, fikiria ewe Muislam, hadi leo umetanguliza nini kwa ajili ya kesho? Upo radhi na nafsi yako? Basi umehurika, zidisha amali, usijivune na amali. Bali Muislamu ni yule mwenye kuona kwamba daima amekusuru katika upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anashamiri na anazini katika ibada, hali afikie daraja katika daraja ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka azipiganie. Kwa hiyo Muislamu ni wewe mwenyewe ambaye unatakiwa ujione unaishi vipi, kwa sababu Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Utafika siku ya Muislamu katika dunia hii, watu watakusahau kama vile haujawahi kuzaliwa. Wamekusahau, lakini Allah hakusahau. Upo katika maisha mengine kabisa. Umesahau mengi katika hayo uliyotenda. Jumana mshairi wetu anasema, waliya baqaya dhunubin lastu a'lamuha, Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Nina madhambi mangapi mimi ambayo siyajui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua nikiyafanya kwa siri na kidhahiri. Yale madhambi yale, siku fulani ulipoamua kumuasi Mwenyezi Mungu kwayo, ukafikiri kwamba hapa sasa giza hanioni, na labda umefanya madhambi hayo kabla ya 20, 30, 40, umeyasahau, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyadhibiti katika kitabu chako moja moja, ndogo na kubwa. Jamaa akasema katika sura Al-Mujadala aya 6, yawma yab'athuhum Allahu jami'a fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu 'ala kulli shay'in shahid. Anasema siku atapowafufua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na awaambie yale yote waliokuwa kiatenda, Mwenyezi Mungu ameyadhibiti, wao ndio wameyasahau. Moja moja, ya gizani na ya mchana, ya usiku na mchana, yote madogo kwa makubwa yapo katika kitabu chako. Utakuta dhambi ambalo ulifanya miaka 20, 30 kabla hujafa, wewe ulishalisahau kama ulifanya, unalikuta katika kitabu chako limedhibitiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mwenye kushuhudia kila kitu. Anatusubiria namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu? Ingelikuwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara tu pale tunapoasi anatuchukua kwa umauti, angebaki mtu? Ukiasi tu, yani mtu amesema uongo tu, kachukuliwa. Tungelikuwa tunaona katika viwanja vya mpira watu wanakufa moja moja wanapomtukana refa na wachezaji, pa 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 pa, hadi mechi ishe, hakuna aliyebaki. Lakini ma ahlama Allahu anni haythu amhalani wa qad tamadaitu fi dhanbi wa yasturuni, ni upole ulioje ambao anao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapoendelea kunipa muhla, muda na fursa baada ya fursa, wakati mimi nimeazimia kwenye madhambi na ananistiri. Sema alhamdulillah Muislamu, sema alhamdulillah Muislamu. Usifikiri madhambi yote yale uliyofanya kabla ya leo na hakuna katika binadamu aliyoyajua, usifikiri kwamba hawakuyajua kwa ujanja wako. Usifikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukufedhehesha katika madhambi unayofanya hata gizani peke yako. Anafedhehesha akiamua kufedhehesha. Lakini hadi leo amekustiria mangapi ewe Muislamu? Na mangapi ingelikuwa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hakuyafanyia madhambi rangi wala harufu. Yakini kwa madhambi yana rangi fulani au harufu fulani, tungekuwa tunafedheheka mitaani hapa, fulani amezini, fulani ameiba, angalia rangi yake nyekundu. Rangi nyekundu maana yake huyo mtu amefanya uchafu wa zina. Rangi bluu huyo inaonyesha huyo jamaa sasa hivi ametoka kula riba, sasa hivi angalia rangi yake. Lakini madhambi hayana rangi wala harufu, na hiyo ni sitra katika sitra ambazo Allah atusiri nazo.
hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema inna Allah yudni almu'mina, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsogeza mu'mini mbele yake na anamwekea sitra, fa yadha alayhi kanafa huwa sitra, anaweka sitra baina yake na Mwenyezi Mungu, baina ya mja wake na Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya fulani, na kila mtu katika nyie mnaosikia, kumbuka madhambi yako. Wakati Allah anamuuliza huyu mtu siku ya kiyama, anamuuliza atadhkuru dhanba kadha wa kadha, ataarifu dhanba kadha wa kadha, nakumbuka lile dhambi ulifanya kule hivi na hivi, lile dhambi nalikumbuka. Sema naam ya rabbi aarifuhu, nalijua ya rabbi. Watadhkuru dhanba kadha wa kadha wa kadha, naam aarifu ya rabbi, wala ansa, nakumbuka vizuri ya rabbi. Anamtajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja wake madhambi baada ya madhambi, hata anahu yara nafsahu kad halak. Sema leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanikumbushi, hanikumbushi ila madhambi yangu tu, kama sio huku kuangamia basi ni nini? Inakuonesha basi mimi nimeshaangamia tayari katika watu wa nar, watu wa motoni. Sasa hapo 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 hapo, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Subhanahu wa Ta'ala anambia satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha lak al-yawm fuyu'ta kitabu hasanati. Asema hayo madhambi hayo ambayo ningeweza kukuchukua wakati unaniasi nikakupa su'al khatima, kifo kibaya au mwisho mbaya, usifikiri ulikuwa unaasi hadi unamaliza maasi ya bila mtu kujua kwa ujanja wako. Hapana, ni mimi Allah nilikuwa na kustiri moja baada ya lingine, na kama nilivyokustiri nayo duniani, fa ana aghfiru laka al-yawm, leo mimi nakusamehe. Kisha anapewa kitabu chake cha mema kisichokuwa na maasi, fayuta kitaba hasanati. Hivi ndio ndugu zangu Islam, sitra hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ni sitra kubwa kabisa, inastiri watu wengi sana. Wajib kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sitra hiyo. Tumana anasema mshairi, mshairi wetu Zainul Abidin anasema tamurru sa'atu ayami bila nadami wala bukain wala khawfin wala hazani, yanapita masaa kwa masaa bila mimi kujuta wala kulia wala kuogopa wala kuhuzunika. Tunaasi ndugu zangu Waislamu, na baada ya maasi so what, inna Allah ghafurur rahim, hatusikitiki madhambi yaliyotupita, wala hatujui kama hayo madhambi Allah ameyasamehe au hajayasamehe. Tunakwenda tunaishi hivi hivi, utafikiri tayari kabla kiyama hakijasimama sisi tayari ni watu wa peponi. Tumeshajidhumunia, tumeshapiga muhuri kwamba sisi ni watu wa peponi bila wasiwasi. Hatulilii madhambi yetu, hatuogopi ubaya wa madhambi tuliyomkosea Allah. Tunafanya madhambi makubwa kabisa, lakini baada ya kuyafanya tunaona hakuna kitu cha kudharauliwa kama ile dhambi kubwa uliyolifanya, na unaona jambo la kawaida kabisa. Unaona udogo wa dhambi unasahau ukubwa wa yule ule muasi, unaona udogo wa dhambi unasahau ukubwa wa adhim ule muasi. Vipi Muislamu, unaishi hivi? Nani umefunguliwa hijab, umefunguliwa stara ukaambia angalie fulani? Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, madhambi yako yote yameshasamehewa, iliyobaki asi asi tu, wewe ni mtu wa peponi. Umeshaona kulilia madhambi yako? Ikiwa hauna ila kulia paka siku ya kufa, basi lia. Kwa nini? Huenda ikakufika wakati Allah akakuona unalia akakusamehe. لا تزول قدم ابن آدم ابن آدم سمته صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة من أرض الحساب حتى يسأل هيتو حتو بنوك mtu katika ardhi ya hisabu siku ya kiyama, hayto banduka pale miguu yake kuelekea kokote katika ardhi ya hisabu hadi aulize maswali kwanza kabla hajaondoka. An shababihi, kuhusu ujana wako. Je, ujana wako wewe kijana uliumaliza mipirani, masinemani, katika mafilamu, katika kuharibu mabanati wa watu,
katika miziki, madisco na maweekend ya ajabu ajabu, na magirlfriend wako na maboyfriend wako, uliumaliza ujana wako katika Qur'ani, katika kutangaza dini, katika al-amri bil ma'ruf wa nahi al munkar, uliko wapi katika umri wa ushababu wako? Wa an umrihi, maswali makhsusi kuhusu umri, ndugu zangu wa Islam. Wa an umrihi fima afna, na umri wako uliumaliza katika kazi gani? Sasa inapita masaa kwa masaa katika maisha yako, unaasi ndani yake, haulili maasi hayo, wala huogopi yule uliye muasi, wala huzuniki kwamba wewe huenda ukawa haujasemeo hayo madhambi. Lini ewe Muislamu mara yako ya mwisho ulikaa pamoja nafsi yako yakakujia akilini na moyoni madhambi makubwa uliyomaasi Mwenyezi Mungu, na ulipoona ukubwa wa madhambi uliyoasi, chozi likakutoka? Lini mara ya mwisho auhisi kwamba wewe moyo wako unataka urudie imani yake, na kwamba una utatamanna ala Allah al-amani? Una kitu gani kinakudhumunia kwamba umesamehewa? Lini mara mwisho umemlilia Allah subhanahu wa ta'ala na umemlilia madhambi yako? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aynani la tamassuhuma an-nar abada, macho ya aina mbili, moto wa jahannam hautoyagusa hayo macho. Jicho la kwanza, ndugu zangu Waislamu, ainun batat takla'u almuslimina fi sabilillah, moyo jicho ambalo limelala usiku, limekesha usiku likiwa linda, ikiwa ni mlinzi wa kulinda Waislamu fi sabilillah. Wa ainun bakat min khashyatillah, jicho la pili, na kuomba angalau uwe na jicho hili Waislamu, jicho ambalo limelia kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka wewe Muislamu kwamba kuna siku utaelekezwa akhira. Dunia ni mazraa, ni shamba la akhira. Kwa hiyo ukipanda mbegu za dhambi, basi utavuna moto wa jahannam. Na ukipanda mbegu za thawabu, utavuna pepo. Full stop. Panda mbegu za taa, kuwa mtu wa kutoa taa popote pale utakapokuwa. Panda sala, panda sadaka, panda siyam, panda hivyo, ili uje kuvuna siku ya kiyama pepo khalidina fiha. Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe katika watu wa pepo, nasema amin. Ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-ma'asi wa aynu Allah tanzuru, mimi ndio yule ambaye nafunga mlango baada ya mlango baada ya mlango, nikiwa na asi, nikifikiri kwamba ndani humo nitakapojificha huko Allah hanioni, na lazima taa wakati wa maasi. Mimi ndio yule ninayefunga mlango kwa himma tena, ili hali jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linanitazama. Anasahau huyu wakati anaasi, ndugu zangu Waislam, anasahau kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir, na yeye Subhanahu wa Ta'ala yupo nanyi popote mtakapokuwa, popote mtakapokuwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuona yote mnayoyatenda. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadi khabiran basira, na anatosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mwenye khibra. Anatosha kabisa Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuzijua dhambi za waja wake. Ya zallatan kutibat fi ghaflatin dhahabat, ya hasratan baqiyat fil qalbi tuhriquni. Anasema dhambi lililoandikwa limekwenda bila kuhisi, wewe unaasi tu, unasahau kwamba baada ya kuasi linaandikwa na linakwenda kuandikwa, utalikuta siku ya kiyama. Majuto aliyosaliwa, anasema majuto gani haya, ndugu zangu Waislamu, yaliyonijaa moyoni yakinihuzunisha au yakiniunguza? Sasa huyu ndio ambaye moyo wake umeamka, huyu ndio yule ambaye anapoasi moyo unaanza kumuuma, majuto yanamuunguza moyo wake,
anajua kwamba nisiasi kwa sababu nikiasi nitakuta kila kitu kimedhibitiwa katika kitabu ambacho la yughadiru saghirata wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kitabu ambacho hakiati chochote ndogo au kubwa ila kimedhibitiwa katika kitabu hicho, na wakakuta yote waliokuwa wakitenda katika kitabu hicho, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio mwenye kudhulumu waja wake, sio mwenye kumdhulumu mtu. Unapoasi ndugu zangu Waislamu unajikomesha, full stop. Unapoasi unajikomesha, kwa sababu hayo maasi unayofanya ndio yenyewe yatakuwa sababu ya kupeleka motoni. Sasa nasema da'ani anuhu ala nafsi wa andibuha au andubuha wa aqta'u dahra bitadhkiri wal hazan, niache nililie dhambi zangu na niombeleze nafsi yangu na niumalize umri wangu wote katika kukumbuka na kuhuzunika, kukumbuka ile maasi na kuhuzunika, kwa nini mimi kuna siku nilimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimsifu fulani ndugu za Uislamu ya kwa masha Allah ameishi miaka 120, lakini angalie miaka 120 ameisha ameimaliza namna gani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ayu nnasi khair, mtu gani aliyekubwa aliyokuwa bora ya Rasulullah? Akasema man tala umrahu wa hasuna amalu, ni yule ambaye atakayerefushiwa umri akapewa umri mrefu, katika umri huu akafanya mema akajaza mema. Wa ayu nnasi shar wa ayu nnasi asharru nnasi ya Rasulullah, nani alikuwa mbaya katika watu? Akasema sallallahu alaihi wasallam man tala umrahu wa sa'a amalu, yule ambaye atakayepewa umri mrefu lakini akaujaza maasi. Umepewa fursa baada ya nyingine, ishi utakapoishi utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaza, ujue kwamba ni bahati kubwa kupewa umri mrefu, kwa hiyo ujaze mema, tengeneza yaliyobaki katika maisha yako, Mwenyezi Mungu asamehe yaliyopita. Tengeneza yaliyobaki katika maisha yako, Mwenyezi Mungu asamehe ulionayo na yatakayokuja, ufike kwa kina husnul khatima. Sema amin. Ka'annani baina tilka al-ahli muntariha ala al-firash wa aydihim tuqallibani au tuqallibuni, asema kama vile mauti umeshanikumba, nipo katika kitanda cha mauti. Udhaifu unanzidi, maradhi baada ya maradhi, kama kwamba mimi nimejibwaga kitandani katikati ya watu hao, watu wangu, huku mikono yao ikinigeuza geuza. Wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, na kaja uchungu mauti, uchungu wa mauti ukafika. Ndugu zangu Waislamu wakasema hayo ndiyo kimbia. Ulikuwa ukitafuta hospitali ya nchi za nje, ukikimbia huku na huku kwa sababu ya kuogopa umauti, lakini leo imefika wakati wajaat sakratul mauti bilhaq, na unaambiwa dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndiyo uliyokuwa ukiyakimbia kwa madaktari, kwa waganga, kwa wachawi, kwa wapiga ramli, kwa nani, kutafuta uhai. Lakini leo lazima uelekee akhira kama walivyoelekea kabla yako. Waqad atau bi tabibin kay yualijuni wa lam ara alyawma tib au tabiba yanfa'uni, wameletea tabibu, mganga, daktari aliyekuwa ana masertifiketi makubwa makubwa, daktari bora mtaani, daktari bora mjini, daktari bora nchini, ili aje kwa sababu nina pesa nyingi, mina mamilioni, nitachagua daktari au tabibu ninayemtaka mwenyewe. Wamemleta huyo ili apate kunini, kunitibu maradhi, niokoke na nitoke katika hali niliyofika. Lakini nasema wala sioni kwamba leo tabibu atanifaa chochote, na pesa zangu na ujuzi wake, naona leo tabibu hafi hanifai chochote. Waqila man raq, pakasemwa nani wa kumganga huyo, nani wa kumtibu huyo, nani atake nyang'anya malaika roho amrudishie, nani huyo? Man yahulu bainahu wa baina almaut, nani atakemkataza huyu mtu sasa hivi asife, ambaye tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshamwandikia lazima aelekezwe akhira, nani atamkataza? Na nani atakataza malaika wasichukue roho yake? La ahad, hakuna. Waqila man raq, nani wakumganga, nani wakumtibu? Wakasema katika tafsiri ya aya hii, ndugu zangu Waislamu,
من يرتقي بروحه نان يتكيرولي شروه ياكت كمولوياكي بعدما فارق الجسد بعد كوتيار الروح إميشة تنغانا مبالي نمولوياكي وظن أنه الفراق Sasakatika wakati huu ndugu za Uislamu yeye mwenyewe ameshajua kwamba sasa hivi ni wakati wa kuaga wapenzi, wa kuaga dunia na kuaga matamanio, kuaga magari, kuaga majengo, kuaga kila ujauri, kila kizuri katika kila dunia. Sasa umefika wakati ameshatayakan, ameshapata uyakini kwamba wakati huu sasa hivi ni wakati wa kuaga dunia. Waltafati saqu bisaq na ukakutana muundi kwa muundi, mguu kwa mguu, ila rabbika yawma idhil masaq. Hakuna safari nyingine siku hiyo, hakuna kwenda kulia wala kukimbia kushoto wala kwenda huku wala huku, ila rabbika yawma idhil masaq, utapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna pengine, utaendeshwa kuendeshwa. Al-Fudail ibn Iyad, ndugu zangu Waislam, amemkuta mtu anacheka cheka, akamuuliza kama umrak, una umri wa miaka mingapi wa fulani? Akasema 60 sana na miaka 60 ni sasa hivi. Akamwambia idhan anta mundu 60 sana tasiru ila Allah yushaku an tasil. Wewe leo una miaka 60 unaifurahia, kumbe una miaka 60 unaelekezwa kwa Allah, karibu utafika. Huyu mtu akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, hakika yetu sisi ni wa Allah na kwake yeye tutarejea. Akasema al-Fudail, ya akhi, ewe ndugu yangu, hal ta'rif ma'naha, unajua manake nini inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Akasema naam, araftu anni lillah abdu, nimejua kama mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anni ilayhi raji, na bila shaka kwake nitarejea, kama nilivyotoka kwake, kwake tena nitarejea. Akasema al-Fudail, ya akhi, inna man arifa anna annahu lillah abdu wa anna ilayhi raji, arifa annahu mawqufun bayna yadayhi, wa man arifa annahu mawqufun bayna yadayhi, arifa annahu mas'ul, wa man arifa annahu mas'ul falyu'id lil su'al jawaba. Anasema atakayejua kwamba yeye ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akajua kwamba kwake yeye atarejeshwa, basi bila shaka huyu mtu atajiandaa kwa sababu ya kusimamishwa katika hesabu, na kwa sababu anajua atasimamishwa mbele ya hesabu, kwa hiyo ajiandalie kwa kila swali katika maswali atakayoulizwa, aandae jibu la sawa. Kwa nini uliiba? Kwa nini haukusali? Umri wako uliumaliza vipi? Ujana wako uliumaliza vipi? Pesa zako, mali zako ulizitoa wapi na ukazitumia aje? Jibu, tafuta majibu ya sawa yatakayokupeleka peponi, sio kukuangamiza. Atakayejua kwamba atasimamishwa mbele ya Allah, basi bila shaka ajue kwamba kuna maswali, basi ajiandalie majibu ya maswali hayo. Yule mtu baada ya kucheka, meja amekuja pale anacheka. Sasa anasema fabaka rajul, akasema ya Fudail, wama alhila, kuna hila, hila gani? Nifanye nini ya Fudail? Akasema alhila tu yasira, hila ni nyepesi kabisa. Asema ma hiya yarhamuka Allah, nipashe niambie ni nini? Asema antattaqillaha fima baqiya yaghfiru Allah laka fima qad madha wa ma qad baqi, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hayo yaliyobaki katika maisha yako, atakusamehe yaliyopita na yaliyobaki. Hata kama utaishi siku moja baada ya leo, hata kama usiku wako wa leo utakuwa ni usiku wako wa mwisho, basi tengeneza kuanzia kutoka katika madada na tauba na nasuha. Tengeneza masaa yaliyobaki katika maisha yako, tengeneza madakika yaliyobaki katika maisha yako tauba na nasuha, tengeneza miaka yaliyobaki katika maisha yako. Angalia madhambi yote yale uliyofanya kabla ya leo, yalete katika fikra zako, katika akili yako, yote na ukubwa wake. Ukitengeneza yaliyobaki katika maisha yako yote yale, Allah atayasamehe na atakutengenezea maisha yaliyobaki. Fursa kubwa uliyokuwa nayo ni kubwa namna gani, ndugu zangu Waislamu? Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu sayiati mahasanat, hao bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atageuza madhambi yao kuwa ni thawabu. Sasa wewe ni katika hao? Tunaona ndugu zangu Waislamu, kila siku katika maisha, wenzetu katika binadamu, Waislamu wenzetu, waumini wenzetu,
wanatutangulia na wengine wanakufa katika maasi, waliokufa katika riba, waliokufa katika mabaya ya pombe, waliokufa juu ya wanawake wa haramu, waliokufa katika madisco, wanaokufa katika hali mbaya. Yote haya ndugu zangu Waislamu, hayakupi mifano utafute kuwa mbali na hawa, ukimbie mbali na watu aina hii ili upate, unajua kifo kizuri na mwisho mzuri unaletwa na vile unavyoishi. Wewe ni mtu wa aina gani? Unasogelea zaidi mwisho mzuri au unaukimbia na unautafuta? Unasema naasi lakini husnul khatima mimi ndio nitaipata. Upo mbali au unajiweka mbali na husnul khatima? Akaja malakul maut, asema mshairi wetu ndugu zangu Waislamu, wastakhraja ruha minni fi tagharghuriha wa sara riqi mariran hina gharghalani, asema mauti yakaitoa roho yako kwa mkoromo, kwa mkoromo wake katika koho au kooni, na mate yakawa machungu yaliposa kama kooni. Aina ma takunu yudrikum almaut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote pale mtakapokuwa basi mauti yatakufikeni, hata ukifunga mlango baada ya mlango, mlango wa chuma baada ya mlango wa chuma, hata na uweke walinzi maelfu bali malaki ya walinzi katika kila mlango, mauti au malaikul maut atawapenya wote hawa bila kuwaona au bila wao kumuona, atakuja kitandani au katika starehe zako, atakuchuma kama unavyochuma tende katika mti wake, na akhira utapelekwa. Jumala Muislamu, tahadhar na kuvamiwa sehemu nne. Sehemu nne tahadhar nazo sana Muislamu, zielewe vizuri sana. Unaweza kuvamiwa sehemu nne: gharatul mauti ala ruhik, kuvamiwa na umauti au mauti kuvamia roho yako, wa gharatul waratha ala almulki, na vile watakavamia warithi wako mali zako, wa gharatud dud ala jismika fi qabrik, na vile vidudu vitakavamia mwili wako kaburini, wa gharatul khusama ala hasanatika yawm alqiyama, wa gharatul khusama ala hasanatika yawm alqiyama, na vile watakavamia wale uliwadhulumu, watakavamia thawabu zako siku ya kiyama, ukabaki bila thawabu. Dhulma zitakufilisisha ewe Muislam dunia kesho akhira, zitachukuliwa sala zako, saumu zako, thawabu zako. Ndio maana Muislamu, bishara ya saimina, wanaofunga katika mwaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wiki iliyopita, amesema illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih, isipokuwa saum, saum ni ya kwangu mimi na mimi ndio nitailipa, talipa watu thawabu zake. Hakuna anayejua thawabu za saum ila mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini analetwa mtu asema wanazuoni ameshamdhulumu huyu, amemtukana huyu, amemuua huyu, amefanya hivi, waqad safaka dama hadha wa qatala hadha wa sabba hadha wa shatama hadha, sasa hana cha kulipa siku hiyo. Duniani hakumaliza, sasa yupo katika mawqif alhisab, hana cha kulipa ila kuchukuliwa katika thawabu zake. Anapewa huyu katika thawabu zake na huyu na huyu na huyu, hadi thawabu zake zinaisha, zimekwisha. Ndugu zangu Waislamu, thawabu zake, huyu ni mtu wa wapi? Mtu wa motoni. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anambia kuna thawabu zako nilikufichia, thawabu za saum, illa saum fa innahu li, njoo nikupe thawabu za saum, umalizie madeni yako hadi yaisha na peponi nenda. Hii ndio saum, ilete saumu Islam, na sio mtu aseme mimi nitadhulumu afu nitafunga saumu. Tusete ujanja hapa. Sallu ala Muhammad. Tuendelee ndugu zangu Islam na mshairi ilipate kumaliza. Asema wa ghamaduni wa raha alkullu wa ansarafu baada aliyasi wajaddu fi shira'il kafan, wakanifunga macho baada ya kufa, roho imeshatoka, kisha wote wakaondoka. Baada kukata tamaa wakafanya himma kununua sanda, wale walikuwa nakupenda, yule mke aliyekuwa nakupatia joto joto, yule huyu mwenyewe anakwenda kutafuta pochi yako, kama ina pesa zikanunuliwe sanda kwa pesa zako. Huyu ameshakata tamaa, ameshakurowanisha na machozi yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ruha idha qubid, roho inapochukuliwa, atbaahu albasar, macho huifata.
wakapiga watu katika kifo cha Abu Salama, wanapiga kilele watu wake. Mtume kisha kawaambia, la tad'u ala anfusikum illa bi khair, msiziombe nafsi yenu ila ya khairi, fa innal malaikata tu'minu ala ma taqulun, kwa ni malaika wanasema amini kwa chochote mnachokisema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Salama dua, anasema Allahumma ighfir li Abi Salama, msamehe Abi Salama, warfa darajatahu fi mahdiina, mwinue daraja zake katika wale katika al-mahdiina, wafsah lahu fi qabri, mpanulie kaburi lake, ala madda basari, wanawwir lahu fi, nalipe nuru kaburi lake, wakhlufu fi aqbi, na walinde wale ambao watakabaki watoto wake au ndugu zake watakabaki baada yake. Akawa ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa watu wa Abi Salama ni kwamba mke wake Ummu Salama kawa Ummul Mu'minina. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema waqama man kana hubb an-nas fi ajalin nahwa al-mughassil yatini yughassiluni. Jiweke Muislam katika hizi mandhari hizi, katika hizi picha. Daima nakuomba Muislam, unaposikia mawaidha usijitoe katika hesabu. Usifikiri mimi nazungumzia watu wengine au viumbe vingine. Kama wewe ni binadamu, mtu asikia basi mawaidha haya yanazungumzia kiumbe ambaye anaitwa binadamu ambaye ni wewe. Sizungumzi mtu mwingine. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wakati wasikia mawaidha wataingia motoni. Wanakula riba. Anazungumzia wale huyu shekhe. Na yeye analifanya hilo dhambi. Kwa hiyo nazungumza na wewe Muislamu, Muislamu sema naam. Waqama anasema, na yule aliyekuwa akinipenda zaidi, mtoto wangu, mke wangu, akasimama haraka. Kwenda wapi? Kwenda kuletea muoshaji wa kuniosha. Huyu alikuwa anipenda zaidi, anakwenda kumtafuta mkoshaji wa kunikosha. Akasema waqala ya qaumi nabghi ghasilan hadiqa huran ariban labiban arifan fatini. Akasema enyi watu, tunataka muoshaji mkamilifu au muaminifu makinifu, anayejua shughuli yake sawa sawa, hodari, mwerevu, mjuzi wa stadi. Kama umebeba ndugu zangu Waislamu katika maisha yako madhambi, wallahi tallahi, sallu ala Muhammad, hapa salli ala Muhammad, huko salini msalieni Mtume. Hata kama Muislamu, kama ulikuwa umebeba madhambi katika maisha yako, ukiwa unaegemea inna Allah ghafur rahim masaa yote, hata kama utakoshwa, hata kama utakoshwa na mkoshaji stadi wa aina gani, hata kama utakoshwa na sabuni za dunia nzima, hata kama utakoshwa na maji ya dunia nzima na bahari za dunia nzima, sio sabuni wala maji ndiyo yatakayoutakasa moyo wako na maasi yaliyobebwa ndani yake. Sio maji, bali ni tauba tu nasuha. Kwa tauba, tauba ndiyo sabuni ya kuusafisha moyo wako na nukat haya madhambi yaliyokuwa yamejaa ndani. Hizi nukta sauda hadi moyo wako umepiga ran barana ala qulub, kutu imeja katika moyo kwa sababu asi. Sasa hii kutu iliyovunje vunje uisafishe, uitoe, basi kuna msasa, kuna sabuni khas inaitwa sabuni taubatun nasuha, hiyo ndio itakayotoa. Tubu ila Allah, sema insha Allah. Sasa nasema faja'ani rajulun minhum fajarradani min athiyabi wa a'rani wa afradani, hapo kaja mtu kati yao akanivua nguo, kuniacha bila nguo au bila chochote, sina mfuko wa kubeba hichi wala begi la kubeba hichi, ni mimi tu. Jumana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ayuhan nas, naam ayuhan nas, innakum mahshuruna ila Allah, bila shaka mtafufuliwa kuelekezwa kwa Allah. Hufa, peku peku bila viatu, ura bila nguo, kama badana awwala khalqin nu'idu wa'dan alayna inna kunna fa'ilina, kama tulivyoanza maumbo mwanzoni tutayarudisha tena haya sisi tulikuwa ni wenye kutenda. Angalia huyu Ma'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala an, ndugu zangu Waislam, Ma'adh au Ma'adh ibn Jabal, sahabi jalil wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yameanza kumwijia mahangaiko ya mauti fi sahar, wakati wa kabla ya alfajiri.
kila kidogo anamtuma mtoto wake, ebu kachungulie pamepambazuka au bado, jua limechomoza au bado, kila kitoko bado bado bado, hadi mshoni akamwambia tayari ya baba, tayari ya abi. Akanyamaza kidogo, akachukua muda hivi, Maadh bin Jabal amekaa kimya, akasema Allahumma inni a'udhu bika min as-sabahin ila an-nar, najikinga kwako ya Allah kwa ile asubuhi ambayo itanipeleka motoni. Allahumma innaka kunta ta'lamu anni ma ahbabtu al-hayata lighars al-ashjar, ya rabbi unajua kabisa kwamba mimi sikupenda maisha duniani kwa sababu nipande miti, wala lijari al-anhari au kwa mito yake, wala liimarati dhuri, wala kwa kujenga majengo marefu marefu mavilla villa, wala lirafi alqusuri, wala kujenga makasi, lakini limadha ahbabta ad-dunya ya Muadh, kwa nini Muadh ndugu zangu Islam alipenda dunia? Akasema kuntu uhibbu alhayata li thalath, yoni Muislam upo na Muadh ibn Jabal au upo wapi? Alikuwa anaipenda dunia kwa sababu ya mambo matatu, anasema li siyami alhawajiri, kwa saumu ya siku za joto, wali qiyami al-layl, na kusimama kisimamo cha usiku, wali muzahamati al-ulama bir-rakbi fi hilq al-dhikr, na kusukumana au kukaa pamoja na wanazuoni katika hilq al-dhikr, katika mawaidha au katika vikao vya kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika mawaidha au kupata ilmu katika ilmu ya sharia. Mambo matatu ndiyo walimemwacha. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, najiuliza juzi juzi hapa, jamani, wale watu walioko makaburini, wale ambao walikuwa wamezoea Qur'ani kila siku majuzu mawili matatu, msikiti ndio nyumbani kwao, msikiti zaidi kuliko majumbani kwao, hawa watu leo wanastahimili vipi kuishi huko bila haya? Ndio maana ndugu zangu Waislamu, mmoja kati wakati anakufa akasema mimi silili kufa, kinacholiza alionekana nalia, sema kinacholiza ni kwamba kule kaburini watu watasali, mimi sintosali, watu watafunga, mimi sintofunga, sijui kiyama hadi nitakaa bila ibada hizi, vipi itakuwa hivyo kaburini? Anasikitikia hayo. Watu wa leo ile pajero, na kiwanda cha wapi, na kiwanda cha huku, na pesa za kule, na akaunti ya huku, na akaunti ya kule, nitamwachia nani? Paka wengine na wanausia, ikiwezekana nifukieni nazo, asipate mtu kwa husda. Sasa watu hawa ndugu za Uislamu walikuwa wanalilia nini? Saum, sala, ibada, Qur'ani. Sasa ameonekana nalia wakati na anasema yule aliyemsikia, tallahi usiku amelala akamwota ruya usingizini, anamwijia yupo kaburini akisujudu akirukuu ndani ya kaburi lake. Angalia ruya hii, ukitamani kitu Allah anakukirimu namna gani? Sasa nasema ndugu zangu Islam, wa audauni ala alwahi muntariha wa sara fawqi qariru almai yunadhifuni, kisha wakanimwagia maji juu ya vibao, kwanza wakanitandika juu ya kibao au libao la kunikosha, yakawa maji yanatiririka juu yangu yanayonisafisha. Nimesema hata ukisafishwa na maji dunia nzima, maasi hayasafishiki kwa maji ila kwa tauba na nasuha. Wa askaba almaa min fawqi wa ghassalani ghuslan thalathan wa nada alqauma bil kafani, akanimiminia maji juu yangu, akanikosha kila kiungo mara tatu tatu na nini na akawaambia watu walete sanda, akaanza kuwanalia watu, jamani leteni sanda. Wa albasuni thiyaban la kimama laha wa sara zadi hanuti hina hannatani, sallu ala Muhammad, wakanivalisha nguo isiyokuwa na mikono na masurufu, mzigo wangu masurufu yangu yakawa ni dawa ya kuzuia nisinuke wala nisioze, anaonipaka mioshaji, yani mzigo wangu niliobebeshwa wa kwenda na usafari, ni kafuri na zaafarani na mafuta uzuri, na ndio mzigo wangu, ndio masrufu walionipa niende nayo. Yaman jumana Harun al-Rashid ilipofika mauti, ndugu zangu Waislamu, akawaambia watu wake, nipeleke nionesheni kaburi langu. Wakampeleka hadi akalio, anasema ndio hili, anasema naam ndio hili.
Harun Rashid. Nani ndugu za Uislamu Harun Rashid? Asema ya man la, kisha alipoona kaburi lake asema ya man la yazulu mulka irham man zala mulka. Ewe ambaye ufalme wake hautoweki, mrehemu huyu ambaye leo ufalme wake unatoweka. Wale wanaonipenda wale wa akhrajuni min ad-dunya fa wa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni. Asema kisha wakaniondosha duniani, nenda zako akhira. Wameniondosha duniani. Jumana ndugu za Uislamu, mtume katika hadithi asema laula an tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum ba'd adhab al-qabr alladhi asba'. Ilikuwa mimi Muhammad siogope kwamba hamtufukiana nyie watu, ningemuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusikilizisheni baadhi ya makelele ya watu wa makaburini ambayo mimi nayasikia. Sasa nasema ingelikuwa tumesikia sauti hizo ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu atakubali kumfukia mama yake. Mimi mama mzazi alinizaa nimpeleke kule, na ingejaa mizogo ya watu kila pahala, kila mtu amekaa, bora mama afie chumbani, baba afie sebuleni, aozee huko, hakuna kuzikana kwa kuogopa hili. Lakini kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala hatusikii makelele, lakini jua Muislamu kwamba makelele yao ni mabaya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka filter hapa, mimi na wewe tusisikie sauti hizo, na kama utasikia basi watu wengi sana watazimia. Wa akhrajuni min ad-dunya fa wa asafa ala rahilin bila zalin yuballighuni, bila mzigo wa kunifikisha ninakoenda. Ikiwa mtume Muhammad ndugu zangu Islam anaambiwa ya Jibril, qala li Jibril, ameniambia Jibril ya Muhammad, aish ma shi'ta fa innaka mayyit. Angepatikana ndugu zangu Islam wa kusalimika na mauti, basi angekuwa kwanza nani? Bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Jibril anamwambia ya Muhammad, ishi utakavyo, fa innaka mayyit, lazima utakufa. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, nampende umtakaye bila shaka kuna siku utatengana naye. Wa amal ma shi'ta fa innaka laqi, nafanya ukitakacho mbele ya safari utakikuta. Fanya ukitakacho utakikuta safarini. Wewe unakiandika, wewe unakopi, malaika wana paste, utakikuta huko. Yote yamedhibitiwa katika kitabu. Wa hamaluni ala al-aktafi arba'atun min ar-rijali wa khalfi man yushayyi'uni, wakanibeba watu wanne mabegani na nyuma yangu wakafuata wanaokwenda kunizika. Safari, kwa heri baba, kwa heri mama, kwa heri mjomba, kwa heri mwanangu, kwa heri mama. Hapa ndugu zangu Waislamu, katika wakati janaza linabebwa, atuhadithia mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi yenye maana kubwa. Anasema idha wudi'at aljanaza fahtamalaha arrijalu ala a'naqihim, litakapowekwa janaza tayari kubebwa, na watu wakalibeba juu ya migongo yao au juu ya mabega yao. Fa in kanat saliha, kama alikuwa ni mtu mwema, na kuomba uwe katika hao. Sema insha Allah, sema insha Allah, uwe katika wema. Sasa akiwa mtu wa janaza hilo ni katika wema, anasema qaddimuni, qaddimuni, niharakisheni, niharakisheni, kwa zile neema ambazo naziona zinamsubiri ndani ya kaburi lake. Imekuwa raudha min riyadhil janna, pahala katika sehemu, katika sehemu za peponi. Wa in kan ghayru saliha, na tahadhar, usiwe katika watu wabaya, usiwe katika watu wa riba, usiwe katika watu wa utapeli, usiwe katika watu wa kuharibu maumbile aliyokupa Allah. Kubali uzuri huo wa uso wako aliyokupa mwanamke. Usiwe mtu wa kuingia wa kujiterezesha katika laana za Allah. Wa in kanat ghayru saliha qalat ya wailaha aina tadhhabuna biha, ole wake, mnaipeleka wapi? Mnampeleka wapi? Nyinyi mnampeleka wapi? Na nani anayebeba jeraza hiyo? Ndugu zangu Waislamu, sauti hii anaisema maiti au janaza, linasema mnalipeleka wapi? Mnalipeleka wapi? Sasa nani anayebeba? Ndugu zangu Waislamu, mama labda, baba labda, mjomba, kaka, rafiki mpenzi,
wanakubeba na wana, wewe unaona unakwenda pabaya, lakini wao wenyewe unatamani kuambia jamani kubaya huku jamani, na kwenda motoni naona moto, lakini hakuna wanakupeleka hadi huko wanakwenda kuzika wapenzi wako. Yasma'u sawtaha kulli shay illa al-insan, kila kitu tunasikia makelele yake illa binadamu. Walau sami'aha al-insana la su'ik, na kama mtu angeisikia sauti hiyo basi angezimia angekufa pale pale. وقدموني الى المحراب وانصرفوا خلف الامام فصلى ثم ودعني وكنفكيش kwenye mihrabu sasa kisha wakasimama nyuma ya imamu akanisalia kisha akaniaga. Njoo ndugu zangu waislamu, mawaidha makubwa nawaambia wasiosali, nawaambia hivi, sali nyuma ya imamu kabla haujasali au hujasaliwa mbele yake. Sali nyuma ya imamu msikitini awe imamu wako, kabla haja kusalia imamu kawa mbele yake, kuwa nyuma yake kabla hujawa mbele yake, kuwa nyuma imamu shekhe, na kwambia wewe sio sali kabla hujawa mbele yake. Sali kabla hauja saliwa, jiwahi kabla haujawahiwa, jihesabu kabla haujahesabiwa, ibebe nafsi yako juu ya amali njema kabla hujabebwa juu ya mabega shekhe. Sasa ndugu zangu Waislamu, sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni, wa kan salia sala ya namna yake isiyokuwa na ruku'u wala sajda, ili pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanirehemu. Inna rahmatallahi qaribun min almuhsinina, huwa katika wema ili ujisogeze karibu na rehema za Allah. Wa anzaluni ila qabri ala mahalin wa qaddamu wahidan minhum yulahhiduni, wakanteremsha wapenzi wangu watu wa karibu kabisa, wakanteremsha taratibu kaburini katika kaburi langu, na wakantanguliza mmoja katika hao anilaze kwenye mwanandani au ndani ya kabula, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alishasema, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alishasema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutoka katika ardhi tumekuumbeni, asili yako ni udongo, thumma fiha ni wa fiha nu'idukum, na ndani yake tutakurejesheni katika makaburi, thumma minha nukhrijukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka humo tutakufufueni tena. Sasa ndugu zangu Waislamu, wakashafa thawb, ndio mara ya mwisho pale ameingia baba yangu, ameingia mtoto wangu, asema jamani, nataka kumuaga baba, nataka kumuaga mama, nifungulieni uso wake kidogo dakika tano, nimuage mama, nimlilie ya mwisho, siwezi kumuona tena. Jumani katika kisa nimekuhadisia hapa, ni yule kijana alikuwa baba yake amefariki, alikuwa baba yake ameacha mali nyingi sana. Ikafika siku ya kwenda baba yake amefariki, wakaenda kumzika kule kaburini, mmoja tamaa ameshaandika makaratasi na imebaki saini ya baba tu. Alipofika pale akajitia na analia kinafiki, wewe anajiliza, anawaambia ndugu zake, niacheni peke yangu mimi na baba kaburini, nataka kumwaga tena, tokeni wote, niacheni peke yangu, najua nilivyomhuzunia baba mimi. Wakamwacha wamekaa mbali kidogo, kumbe khabith la wamesubiri na kusubiri na kusubiri, huyu kijana hatoki na hatoki na hatoki. Wakasema jamani, tumchungulie ndugu yetu, mbona hatoki? Wakamkuta ndugu zake Waislamu amekufa karibu na baba yake marehemu baba. Kumbe alikuwa na karatasi ameandika mamlaka zote, mamulki zote za baba yake ziwe zake. Wamekuta ametoa kidole gumba mkono wa baba yake, ili amtilishe muhuri wa kidole baada ya kufa baba. Angalia dunia ndugu zake Waislamu tuko namna gani. Sasa wakashafa thawba an wajhi liyandhurani wa askaba ad-dam'a fi min 'aynayhi aghraqani, asema akanifunua uso ili anitazame aniage, na machozi yakani zamisha au yakanimiminikia au kama kitu kama hivyo. Mlango wa mwisho ndugu zangu Waislamu ni mlango wa mwisho duniani. Faqama muhtariman bil azmi mujtamila wa saffafa al-laban min fawqi wa faraqani, mawe yanayokuja juu yako ndio mlango wa mwisho unaofungwa, baada hapo dunia haikuoni wala wewe hauioni dunia. Akasimama mwenye heshima na azma kamili, kwa heshima na azma kamili akapanga matofali juu yangu kisha akaniacha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndugu zangu waislamu katika hadithi ya Abu Huraira amepita karibu ya makaburi akauliza masahaba wake man sahibu hadha alqabr nani mwenye kaburi hili wakasema fulani ya rasulullah akasema mnajua anatamani nini sasa hivi huyu mtu anatamani nini sasa hivi huyu maiti rak'atani khafifatan mimma tahqiruna zile rak'a mbili mnazozidharau nyinyi mnazisali haraka haraka zile watamfiluna katika nafla zenu yaziduha hadha fi amali huyu mtu aongeze katika amali zake ahabbu ilayhi min baqiyati dunyakum ni bora kuliko dunia yote iliyobaki anatamani mtu aje atoke duniani aseme astaghfirullah hawezi anatamani atolewe kaburini aseme la ilaha anatamani aseme allah hawezi sasa yule baba wa maiti kaka wa maiti anasema sasa tafuteni thawabu sasa mnataka thawabu waqala hullu alayhi turaba waghtanimu husna thawabi min arrahman dhil minani kisha akasema haya miminia ni mchanga huyu miminia ni udongo na ziwahini thawabu tafuteni thawabu njema kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye rehema Subhanahu wa Ta'ala mwenye wema hakuna kitu kinamshibisha binadamu ndugu zangu waislamu ila mchanga mdomoni ingelikuwa binadamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana bonde moja la dhahabu limejaa dhahabu basi angelikuwa tamani apate bonde la pili wala yamla ufahu illa turab na hakuna kitakachojaza mdomo wa binadamu ila mchanga wa yatubu Allah ala man tab na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe atakayeomba msamaha sema astaghfirullah hapa sema astaghfirullah alazim hapa sema rabbighfir li wa tub alayhi وتركوني في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق يؤنسني hakuna mtu ndugu zangu waislamu asema mimi nampenda sana mume wangu nampenda sana mke wangu na kwa sababu ya mapenzi yangu juu yake naogopa baada ya kufa nio aolewe au aoe na kuomba tafadhal wallahi naogopa ajabu jambo hilo kwa hiyo nikifa na kuomba tafadhal nikifa tufukiwe pamoja kuna mmoja alishakubali eh akasema lakum dinukum hapa full stop hapa kweli nakupenda lakini hapa hapa lakum dinukum wali dini hapa fi dhulmatil qabr la umma hunaka wala abi wala abi shafiq wala akh yu'annisun katika giza la kaburi hakuna huko mama wala baba wakunionya huruma wala ndugu wakuniliwaza ndio maana mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam yati ala alqabr yawm illa takallama fi hakuna siku illa na kaburi linazungumza linasema nini ana baitul ghurba mimi jumba la ugeni ana baitul wahda mimi jumba la upweke wa ana baitut turab mimi jumba la mchanga wa ana baitud dud na mimi ni jumba la madudu au vidudu ameacho peke yake ndugu zangu waislamu faridun wahidul qabr ya asafa ala alfiraq bila amal yuzawiduni baki peke yangu fakiri kaburini majuto yangu kuiacha dunia bila amali za kunisaidia leo hakuna amali zinazonisaidia leo ndio maana idha mata ibn adam qata amalahu illa min thalath mtu anapokufa amali zake ukatika ila kwa mambo matatu sadaqatun jariya sadaqa inayoendelea au ilmu yuntafa'u bih au ilmu atakayacha baada yake watu watapata faida nayo au waladun salihin yad'u lah au mtoto mwema sio mtoto yote mtoto umelielea kwa jahi na wapanks na mtoto wa kiume mahereni na mtoto wa kike kutoka makopa wazi sio huyo mtume anasema waladun salihin yad'u lah na patikane mtoto mwema sasa wewe lea watoto wako wawe wema upate nini dua zao baada ya kufa kwao usiache watoto mapanki akija hapa mtoto akiingia hapa kwanza sema nani huyu mwanaume mwanamke mbona sijui mbona yuko huko la ilaha ulai wala ilaha ulai ngoja azungumze kwanza akwambia salamu alaikum be saidi nifikiria asha haujui watoto wa siku hizi kwelea mtoto wako saidi awe saidi asha awe nani awe asha ila vitu viwili sallallahu alayhi wa sallam ndugu zangu waislamu ndugu zangu waislamu sasa nifanye nini ndugu zangu waislamu ili tupate kumaliza anakuambia mawaidha mwisho mshairi wetu anasema fala taghurrannaka ad-dunya wa zinatuha wanzur ila fi'liha fil ahli wal watani mawaidha makubwa sana ndugu zangu waislamu anasema basi
dunia isikudanganye kwa mapambo yake. Angalia imewafanya nini watu wa nchi, watu wa kabla yako. Firauni leo yuko wapi? Utaniambia kafa. Karuni leo yuko wapi? Kafa. Abu Lahabi leo yuko wapi? Kafa. Hitler leo yuko wapi? Kafa. Hata kumbe wale walikuwa wamejaza kama Karuni mali, mali zake, funguo, zile funguo zake wanazibeba madume mengi wanashindwa kuzibeba. Funguo za mali sio mali zenyewe. Lakini kafa kadimisho katika ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hakusalimika na mauti. Angalia wote wale wa kabla yako. Hawakusalimika. Wewe nani wewe usife? Nani wewe ili usife? Na Allah kila siku unasikia anasema kullu man alaiha fan. Kila kilichokuwa juu yake kama ni ardhini au mbinguni kitatoweka. Wakwapi wale waliomiliki dunia? Wanzur ila man hawa dunia bi ajma'iha hal raha minha bi ghairi lhinti wal kafani. Ona wale waliomiliki dunia nzima, dunia yote, wafalme wakubwa kubwa, waliondoka na nini katika dunia hii isipokuwa wameondoka na nini? Wameondoka na ile dawa ya kuzuia kunuka na sanda tu. Wameacha yote. Hata wale waliofukiwa nayo, angalia subhanallah. Hata wale waliofukiwa nayo, leo sisi tulivyokuwa wajanja watu wa teknolojia, teknolojia kuijia, tunayafukua tunayatumia. Hata waliondoka nayo. Hata waliondoka nayo shekhi. Leo tunayafukua na tunayachukua. Kwa hiyo wameacha yote hapa hapa. Sasa wanzur ila man hawa dunya, ona yule aliyemiliki dunia nzima. Hal raha minha bighairi lhinti wal kafani, ameenda na nini? Viji tambara tambara tu na mapambo ndio mzigo wake. Thamudi na Adi wako hapa ndugu zangu Waislamu. Khudh alqana'ata fi dunyaka warda biha law lam yakun laka illa rahata albadani. Chukua kinai, kinai na dunia na maisha aliyokupa Allah. Usione wa juu utakufuru, ona wa chini yako useme alhamdulillah. Si mnafahamu? Usione wa juu utakufuru, ona wa chini yako utasema nini? Kwa sababu itakufika wakati kwa sababu ya kuona wa juu utasema mbona mimi nimesahau leo. Ndio, hata kama hujasema huenda moyo wako sema kwa nini Allah kawapa hawa mimi kanisahau. Kwa hiyo angalia wa chini yako. Wewe unalalia godoro, angalia ambaye mto wake ni jiwe shekhe. Angalia wewe unalala katika nyumba yenye raha mustareh. Angalia wale wenye nini? Wasio kuwa na nyumba mahema au wanalala godoro lao ardhi na blanketi lao mbingu. Angalia hao. Angalia hao. Hao ndio sasa nasema kinai na ridhika na kile alichokupa Allah duniani. Kama si hivyo basi hautakuwa katika raha kabisa. Kwa sababu irda bil qalil. Asema at-taqwa al-amalu bit tanzil. والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. كناينا مدوغو. يا زارع الخير تحصده بعد ثمرا يا زارع الشر موقوف على الوهن. ايوي امباي اوناي باندا خيري ماتوندا اوتياچوما بعداي ناوي امباي اوناي باندا شاري اوتاسيماميشو جويا اونيونغ سيكو يا قيامه. يا ايها الذين امنوا قولوا نعم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت غد. يا نفس كفى كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني. ايوه نفسي يامبيه ايوه نفسي يانغو ikataze au jikataze maasi na kutuma vitendo vyema, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurehemu. Ya nafsu wa hakitubi wa amali hasanan asa tujazina ba'da al-maut bil hasani. Ewe nafsi, yambie nafsi yako kwa nini au tubii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukatenda mema, huenda ukalipwa mema baada ya kufa. Kwa sababu man taba taba Allah alayhi, atakayetubia kwa Allah basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtubia. Wakwapi ndugu zangu Waislamu hawa wanaokimbilia tauba katika mwezi wa tauba? Wakwapi hawa ambao wanausikia mawaidha kama haya wakajua kama safari zilivyo yaliwapata kabla yetu? Bila shaka na sisi yatawapata. Sisi ni binadamu na wao ni binadamu, na sunnatullah fil ardh la tatabaddal. Sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi haibadiliki. Kama alivyokufa baba yetu Adam, akafa Ibrahima, akafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sunna yake itampata kila mtu, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ndio maana anasema ukijikuta
siku ya kiyama ya kwamba haukufa, basi ina maana wewe haukumbwa. Sio mfa? Eh? Ukijikuta siku ya kiyama ya kwamba wewe haukufa, ina maana wewe aslan haukumbwa. Kwa hiyo madhali umeumbwa, lazima upitie marhala gani? Marhala ya kufa na kusimama mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamalizia masharia yake, mshairi wetu anasema, thumma salatu ala al-mukhtar sayyidina ما وصل البرق في شام وفي يمن كيش رحمه za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni juu ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mteuliwa kwa nuru iliyowasia iliyojaa Shami na Yemen, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi mumsina wa musbihina bil khairi wal afu wal ihsani wal minani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetufikishia jioni na asubuhi kwa khairi, msamaha, ihsani na wema. Kwa hiyo ndugu za Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba tuwe katika wale ambao wanaojiandaa na safari hii. Tuwe katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakosi pale alipoamrisha wawe. Tuwe katika wale ambao Mwenyezi Mungu hawakuti pale alipowakataza wawe. Na hivi ndivyo Muislamu anajiandaa vizuri na mauti. Asikukute Mwenyezi Mungu pahala amekukataza uwe. Na asikukose pahala alipokuamrisha uwe. Wakati wa sala uwe wapi? Msikitini au msalani. Katika sajada yako unafanya nini? Unasali. Kwa hiyo sio wakati anakwambia hayya ala sala, hayya ala alfalah, kwanza nini? Dunia. Kwanza mpira, kwanza jiko, kwanza. Daima nasema ndugu zangu Waislamu, baba yako mzazi, babako mzazi akikuita saa 2 mchana, saa ngapi? Saa 2 mchana, alafu unyamaze kimya saa 6 jioni, naam baba, hii ya nini? Uliniita saa 2, si atakutia kibao? Yani naam ya saa 2 unaitikia saa 6. Ikiwa baba yako unamuogopa, amekuita saa 2 unamuitikia saa 6, kwa nini haumuogopi yule aliyemuogopa babako? Anakuita bado, sema bado kidogo, bado kidogo. Unajua inna Allah ghafurur rahim shekhe. Eh, kwanza msalsal. Kwanza Muhammad. Ikisha tu batala kifa tu, unampa sharti mwenye kwanza batala afa ndio ukasali. Asipokufa shekhe, hausali. Hmm? Kwa hiyo tujiandae ndugu zangu Islam. Wallahi safari nilikuwa nazungumza ndugu, sababu ya mimi kuzungumzia muhadhara huu, unajua sababu yake nini? Kwa sababu nilikuwa nazungumzia wiki mbili kabla ya kidogo, wiki mbili kabla ya leo, kwamba kuna watu walikuwa wamejiandaa vizuri kabisa na Ramadhani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua waende akhira siku moja. Wanaona muandamo wa mwezi huo, muandamo kwa ni muandamo wa kuwashusha wao makaburini. Leo wake zao, watoto wao wanafunga saumu bila baba zao, na huyu ni rafiki yangu benzi ambaye ndio ametangulia siku mbili kabla ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu amlaze pepo, tuseme amin. Na maiti wa Islam na maiti wetu na wazazi wetu waliotangulia. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, tuseme naam. Tujiandae. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Isiyo kwa maneno yangu haya, najua sifikiri kwamba sisi tunawakatisha watu tamaa na rehema, lakini tunawaeleza safari inayowasubiri. In kana khair, watakuta mema, watatandikiwa mema, watakuta kama kaburi yao raudha, viwanja kati ya viwanja vya peponi. Lakini mkijitangulizia mabaya, usije kumlaumu mtu siku ya kiyama, ile nafsi yako wewe ndiye unaye. Nimesema panda madhambi utavuna moto, panda mbegu za taha utavuna pepo, that's it. Kwa hiyo popote pale unapokuwa, kuwa ni mshumaa unaowaka kwa khairi, tuseme inshallah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba husnul khatima kwangu mimi na wewe unanisikia na unaniona. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala habibina wa nura qulubina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidil at-taibina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidil awabina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidil awwalina wal akhirina Muhammad.
اللهم صل على سيد الأوابين والتائبين والقائمين والمصلين والمستغفرين والذاكرين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك رحيم فارحمنا، وإنك لطيف فالطف بنا. ارحمنا فوق الأرض، وارحمنا واسترنا تحت الأرض، وارحمنا واسترنا يوم العرض يا رب السماوات والأرض. اللهم نور قبورنا واجعلها رياض من رياض الجنة، ولا تجعل حفر من حفر النيران. اللهم افسح لنا في قبورنا واجعلها رياض من رياض الجنة، ولا تجعل حفر من حفر النيران. اللهم إنا نسألك لنا ولأحبائنا وآبائنا أمهاتنا حسن الخاتمة، وأن تجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لنا جميعا، اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ربنا آتي أنفسنا تقواها وزكها، ربنا أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها. نسألك اللهم العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه، واجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وصالحات أعمالنا. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر واجعلنا ممن قامها إيمانا واحتسابا. اللهم لا تخرجنا من هذا الشهر الفضيل إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لن تبور. يا عزيز يا عزيز يا غفور يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في جمعنا هذا، واجعله جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. نسألك اللهم الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم بارك لنا في محاضراتنا هذه، واجعلها سببا في هدايتي وهداية كثيرا منا، وتثبيت كثيرا منا الحق يا هادي الذين آمنوا سوى سبيل. اللهم أعز في رمضان الإسلام والمسلمين، وذل الكفر والكافرين، واقطع اللهم دابر أعداءك أعداء الدين وأعداءنا أعداء الدين، ولا تجعل اللهم لهم من باقية. رب ارحمهم كما ربياني صغيرا. هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا لمتقين إماما. اللهم بارك لنا في جمعنا هذا، واجعله جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من يعز علينا ولا من نحب فيك شقيا ولا محروما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نا مكونو كم كونو هذه بفوني نا تسهواني كتك دوزة جمع. بارك الله.